taarifa nyingi kemkem kutoka kaunti 47. Lakini kabla hatuja kutaarifu taarifa ambazo tumeweza kuandalia siku ya leo, mtazamaji, wacha mwanzo tupate vidokezo. Na kwenye vidokezo, mwenyekiti wa tume uchaguzi IEBC Wafula Chebukati atangaza kuwa uchaguzi mkuu utafanyika tarehe 9 Agosti mwaka ujao. Kwingineko, Kenya imerekodi visa 523 vipya vya maambukizi ya COVID-19 chini ya saa 24, huku asilimia mpya ya maambukizi ikifikia 8.1. Na kimataifa, umoja wa kimataifa waonya kuwa watu 1400 huenda wakaathiriwa na baa la njaa nchini Ethiopia. Na mtazamaji wa kwetu wananiita Fiona Kenga, nambari yetu ya rafa ni 20374. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter utakuwa unatupata @lookuptv. Andamana nasi hadi tamati. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema sheria ya fedha ya kampeni ya mwaka 2013 ambayo ilisimamishwa na uchaguzi wa mwaka 2017 itakuwa ni ya nguvu kwa madhumuni ya uchaguzi wa mwaka 2022. Chebukati alisema hayo katika ripoti za matumizi ambazo zinafaa kuwasilishwa katika tume ndani ya zaidi ya siku 21 ya uteuzi wa chama cha siasa. Carol Wangari na mengi zaidi. Kulingana na taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, vyama vyote vya kisiasa na wagombea wa mwaka wa 2022 wanapaswa kuanzisha kamati ya matumizi ya kampeni na kuteua watu wenye mamlaka ambao watasimamia fedha za kampeni pamoja na kuwasilisha majina ya watu walioidhinishwa kusimamia akaunti zao. Hata hivyo, wagombea na wanachama wa kamati ya matumizi ya chama wote watahitajika katika kusajili kufungua akaunti za benki za fedha za kampeni, ambapo michango ya mgombea, chama cha siasa au mchango iliyopatikana kutokana na chanzo cha halali kitapokea na kuwasilisha maelezo ya akaunti kwa tume. Aidha, tume ilifuatilia na kuchunguza taarifa zote zinazohusiana na gharama za utetezi wa chama na gharama za kampeni za uchaguzi wa wagombea na vyama vya siasa. Hata hivyo, Chebukati alisema ripoti za matumizi zitawasilishwa kwa tume ndani ya siku 21 ya utetezi wa chama cha siasa na ndani ya miezi 3 baada ya uchaguzi, huku tume itahakikisha utekelezaji katika uchaguzi ujao. Carol Wangari Wanjiru. Uchaguzi tukienda katika habari za Tanzania ni kwamba mwenyekiti na mwanzilishi wa Samia Group Naushad Merali amefariki dunia akiwa na miaka 70. Naushad pia alikuwa mwanzilishi wa Telcoms kampuni ya Kensel. Tunaitakia familia hiyo faraja na afueni. Kenya imerekodi visa 522 vipya vya maambukizi ya COVID-19 kutoka kwa sampuli 6,000 katika muda wa saa 24 zilizopita. Kufikia sasa, Kenya imesajili jumla ya visa 185,000 kutoka sampuli ya 1.9. Katika visa hivi vipya, watu 310 ni wa kiume na vilevile watu 213 ni wanawake. Asilimia mpya ya maambukizi imefikia 8.1. Kenya imerekodi visa 523 vipya vya maambukizi ya COVID-19 kutoka kwa sampuli zaidi ya 6,000 katika muda wa 24 zilizopita. Kufikia sasa, Kenya imesajili jumla ya visa ya zaidi ya 180,000 kutoka kwa sampuli zaidi ya 1,000,009. Katika visa hivi vipya, 503 ni raia wa Kenya, huku 20 wakiwa raia wa kigeni, 310 ni wa kiume na 213 ni wanawake. Mgonjwa mwenye umri wa chini ana wiki 2, huku mwenye umri wa juu akiwa na miaka 99. Asilimia ya maambukizi ya korona imefikia sasa 8.1. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, watu 86 wamepona virusi vya korona, 50 walipona wakiwa nyumbani, huku 36 wakipona wakiwa katika hospitali mbalimbali, na kufikisha idadi jumla ya 126,680. Hata hivyo,
Habari za kuhuzunisha ni kwamba watu 11 wameaga dunia kutokana na maambukizi kufikisha 3,651 watu waliofariki kutokana na virusi vya corona. Jumla ya maambukizi kwa sasa ni 1,136 wamelazwa katika vituo mbalimbali vya afya, huku 5,856 wakiuguzwa nyumbani. Wagonjwa 127 wamo katika kitengo cha wagonjwa mahututi ICU. Zaidi ya watu milioni 1.4 wamepata chanjo ya dhidi ya COVID-19. Walioweza kupata dozi ya kwanza ni watu zaidi ya milioni 1 na waliopata dozi ya pili ni watu zaidi ya 400,000. Keith Gitonga, Look Up TV, Nairobi. Na tukifululiza hadi kaunti ya Mombasa ni kwamba serikali imepanga kuharibu sukari ya thamani ya mamilioni ya fedha kutoka Zimbabwe ambayo imekuwa katika bandari ya Mombasa tangu mwaka 2018. Meneja mkuu wa bandari ya Mombasa Abdi Malik Hussein, kupitia notisi iliyochapishwa katika gazeti rasmi la serikali, alisema kuwa sukari hiyo ya uzani wa tani 20,000 itaharibiwa Agosti tarehe 3 mwaka huu. Kulingana na meneja mkuu wa bandari ya Mombasa Abdi Malik Hussein, sukari hiyo imehifadhiwa katika makontena 40 ya tani 500 kila moja na iliwasili katika bandari ya Mombasa Julai tarehe 15 mwaka 2018 kupitia meli ya MSC Nicole. Sukari hiyo ilikuwa mali ya Siroco Investments iliyo na afisi zake jijini Nairobi. Hata hivyo, haijulikani ni kwa nini kampuni ya Siroco Investments ilishindwa kuchukua shehena hiyo ya sukari. Kenya ni miongoni mwa mataifa ambapo sukari inauzwa kwa bei ghali. Inakadiriwa kuwa tani moja ya sukari na gharimu shilingi 1,080 humu nchini kilinganishwa na mataifa mengine ambapo kiasi sawa huuzwa kwa hadi shilingi 1,028. Hiyo inamaanisha kuwa kampuni ya Siroco Investments imepoteza zaidi ya shilingi bilioni 1. Kufikia mwaka 2018 kulikuwa na kampuni 60 ambazo zimeidhinishwa kuagiza sukari kutoka nje. Kenya inakabiliwa na uhaba wa sukari wa tani 1,600 kila mwaka na pengo hilo hujazwa na wafanyabiashara ambao wanaagiza bidhaa hiyo kutoka ughaibuni. Mnamo mwaka 2019 sukari iliyoshukiwa kuwa na sumu ilitoweka katika hali ya kutatanisha kutoka magala ya Changamwe na Jomvu kaunti ya Mombasa ilipokuwa imehifadhiwa. Sukari hiyo iliyonaswa na mamlaka ya ushuru KRA na shirika la kuhakiki ubora wa bidhaa KEBS ilidaiwa kuwa na madini ya mercury na copper ambayo ni hatari kwa afya kwani yanasababisha kansa. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi. Baada ya taarifa hiyo ya sukari, ndipo mtazamaji tutakuwa tunachukua muda kidogo wa mapumziko. Usiende mbali maana tutakuwa na mengi zaidi ambayo tumeweza kuandalia zikiwemo taarifa za spoti na zile za kimataifa. Nasema tuende break ya 5 minutes. I don't know, there's a problem.